Bariki kwa kunikaribisha kuja Tunduma nisimame kwa ajili ya kusimama wiki nzima ya neno. Niwashukuru washirika wote. Mungu awabariki. Tumpe Yesu makofi mazuri kabisa. Ni siku yetu ya mwisho ambayo leo tutamaliza semina jioni, na ni wiki nzima tumekuwa hapa na Mungu ametubariki. Tulikuwa na wakati mzuri wa Morning Glory pamoja na huduma ya magharibi, na tumeweza kuchukua mahubiri yote. Kwa wale ambao hawakufika, kila mahubiri tumeyaweka kwa video, unaweza kuyapata baada ya mkutano wa jioni. Ni vyema upate mahubiri yako uende naye nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Leo ni siku ya vijana na ningependa nisome neno fupi kwa ajili ya vijana. Tutakuwa na maombi pia jioni, usikose. Tutaomba, inawezekana tukaomba kwa ajili yako pia, na neema ya Mungu ikituwezesha pia tutaliombea taifa letu la Tanzania kama tulivyoahidiana, na tutaomba baraka pia kwa ajili ya Israeli. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda nishiriki na wewe neno la asubuhi kwa ajili ya siku ya vijana kutoka kitabu cha Yohana wa kwanza sura yake ya pili mstari wa 14. Yohana wa kwanza sura yake ya pili na mstari wake wa 4. Mzee Yohana amewaandikia vijana. Kwanza kifupi, Yohana ni moja katika wanafunzi 12 wa Yesu, lakini pia alikuwa ni kijana ambaye ni mdogo kuliko wanafunzi wote katika wanafunzi wa Yesu, na alisadikika alikuwa ni mmoja katika waliopendwa sana na Yesu, na ndiye aliyetuandikia pia kitabu cha Yohana Mtakatifu na Ufunuo wa Yohana. Huyu Yohana alikaa na Yesu mpaka pale wakati anakata roho msalabani, walibaki na Yesu mpaka mwisho. Yohana huyu ni mmoja katika wanafunzi ambao yasadikika Yesu aliwaambia kwamba anaweza asione mauti, na aliishi miaka mingi kuliko wanafunzi wengine. Hata wakati ilipotokea dhiki kwa kanisa na wengi waliwawa katika mitume, Yohana walijaribu kumuua hata kwa kumchemsha kwenye mafuta, lakini hakufa. Matokeo yake wakampeleka katika visiwa vya Patmo, wakamweka kule, na ndipo akatupatia kitabu kinaitwa Ufunuo wa Yohana. Kwa hiyo Yohana huyu leo anatuandikia, anazungumza na vijana, anawaambia mstari wa 14, nimewaandikia ninyi akina baba kwa sababu mmemjua yeye aliye tangu mwanzo. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu, na tena neno la Mungu linakaa ndani yenu, nanyi mmemshinda yule mwovu. Anaendelea sema, msiipende dunia wala mambo yaliyomo duniani. Mtu akiipenda dunia, kumpenda Baba hakumo ndani yake. Maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa za mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Na dunia inapita pamoja na tamaa zake, bali yeye afanyaye mapenzi ya Mungu atadumu hata milele. Yohana anazungumzia katika kipengele cha mstari wa 14 maneno matatu makubwa. Anasema kuhusu vijana, anasema anawaandikia ninyi vijana kwa sababu mna nguvu. Bwana asifiwe. Alafu tena neno la Mungu linakaa ndani yenu, na ya mwisho anasema mmemshinda yule mwovu. Sifa hizo kubwa tatu wamepewa vijana, na maneno haya nataka niyarudishe kwa sisi vijana tulioko hapa. Bwana asifiwe. Vijana mnaandikiwa mna nguvu, lakini pia mmeandikiwa mnalo neno la Mungu, na tena mmemshinda yule mwovu. Ninaamini kila kijana aliyoko hapa kwenye neema ya Mungu aliyepewa, wewe ni sababu ya kanisa kubarikiwa, wewe ni sababu ya familia yako kubarikiwa, na vile vile wewe ni sababu ya taifa lako kubarikiwa. Unapokuwa kijana unayemjua Mungu, unayemcha Kristo, maisha yako lazima yawe yana sababu ya watu wengine kuweza kufurahi. Maisha yako yanatakiwa yasababishe familia yako pia ifurahi,
na hata kanisa la Kristo lipate kufurahi, na pia taifa lako. Wakati vijana wanakuwa ni wachaji wa Mungu, basi nchi ubarikiwa pamoja na kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Tunapopoteza vijana, tunapoteza nguvu kubwa sana katika kanisa na katika nchi, hata katika familia zetu. Tunahitaji kuwa na vijana ambao wana nguvu, sio nguvu katika maovu, lakini nguvu katika mambo mengi mazuri. Mojawapo katika mambo mazuri ni wewe kujituma, kuhakikisha unakuwa baraka katika mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe. Unakuwa baraka kwa ajili ya ndugu zako, wazazi wako, kanisa lako, pamoja na taifa lako. Haleluya. Sema kwa sauti amen, amen. Katika kanisa tunahitaji vijana. Uamsho unahitaji vijana. Maombi yanahitaji vijana. Huduma zote za ndani ya kanisa tunahitaji vijana. Nchi nayo inahitaji vijana. Katika kuamka kiuchumi tunahitaji vijana kufanya kazi, tunahitaji kujituma na kuweza kuwa watakaoweza kusimama kwa ajili ya nchi yao. Kanisa bila vijana halitasonga mbele. Tunahitaji huduma za vijana mara kwa mara, watakaojitoa na kujituma bila kushirikishwa, kwa kusukumwa, lakini wakiwa na moyo kwa sababu wanamcha Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia vijana hatutakiwi kulemea na kuweza kuwa mzigo katika jamii au wazazi au kanisa. Haleluya. Vijana lazima tuwe na moyo wa kujituma katika mambo yote, mambo ya rohoni na hata mambo ya maisha ya kila siku. Katika wale ambao bado tunaishi karibu na wazazi wasikuone kuwa mzigo kwako, wakuone katika faida, wasikuone katika hasara. Haleluya. Sema amen, amen. Niliwapa mfano asubuhi. Hata mimi nilipokuwa mtoto mdogo, nikiwa bado sekondari kabisa, nilikuwa nimeanza kujituma. Hata mimi kibinafsi nilianza kujituma nisiwe mzigo kwa wazazi. Kuna kipindi niliweza hata kujilipia masomo ya sekondari mwenyewe, japo wazazi walikuwa na uwezo, lakini niliweza kufanya kazi kwa mikono nikiwa bado mwanafunzi, mtoto wa sekondari, na niliweza hata kuingiza mapato yangu mimi binafsi kwa kazi ya kuchora picha za mikono. Nilikuwa nachora, ninaweza nikatengeneza picha nikapeleka kwenye maduka ya utalii nikayauza. Lakini vile vile niliweza kutumia akili, nikaongeza kipato changu na nikaingia kwa wale wachoraji wa picha wengine wazuri zaidi yangu, kununua picha zao kwa gharama kubwa zaidi kuliko gharama za madukani, na niliweza kuwashawishi wakaniuzia picha zao, na nikawataka waniandike jina langu kwenye picha zao ili niwape pesa nyingi zaidi, na walifanya hivyo. Nikaongeza kipato na nikaweza kununua gari nikiwa bado mtoto mdogo. Kwa eneo hilo niliweza kusababisha familia yangu pia ilifurahi. Haikuniona mimi kuwa ni mzigo wakati nikiwa mdogo katika familia. Nilikuwa mfano katika familia, na mpaka leo watoto wangu pia nimewafundisha kuwa mfano, wasiwe mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuwepo asubuhi, nilisema nimekuwa na binti ambaye alikuwa mdogo na sikujua kwamba anaendesha magari ya mashindano. Siku moja nilimwona akionyeshwa kwenye television, binti aliyekuwa anaendesha magari ya mashindano. Baada ya muda mrefu mimi nilikuwa naangalia vikombe vya ushindi ndani ya nyumba. Sikuvielewa maana yake, hivi vikombe vinatoka wapi? Siku hiyo nilipoona kwenye television, nilimwita mama yake binti yangu, nikasema, mama, muone mtoto wako, kumbe anaendeshaga magari ya mashindano. Mama akasema, ni siku nyingi. Mimi nilikuwa sijui, lakini ningelijua labda ningelimwambia hacha, kwa sababu nilikuwa naogopa. Mimi mwenyewe ni muoga wa kuendesha gari kwa kiwango hicho, lakini yeye alikuwa anaona hapana, anaweza. Na mimi natamani vijana msiogope kitu chochote, mnaweza mkafanya mambo makubwa. Hata kama ni msichana, hata kama ni kijana wa kiume, jitoe, jitume. Hakikisha kwamba ujana wako, tulivyosomewa na mheshimiwa mkuu wa wilaya, mtu asiudharau ujana wako. Sema amen, amen. Uwe mfano na uwe faida kwa wengine, hasa wazazi wako wajivunie kwamba wamezaa mtu ambaye sio mzigo kwao. Nasikitisha sana leo tunaweza tukakuta wazazi wanakuja kanisani, wanatoa mahitaji ya maombi kwamba vijana wao waombewe, watoto wao waombewe. Inakuwa kama wazazi wanalemewa, wanapata mzigo mkubwa wakiangalia maisha yao. Vijana siku hizi wamekaa kama hawaoni maisha yanatakiwa yafanyike katika namna gani. Hawana mbele, hawana nyuma. Vijana sasa hivi wamebaki kwenye mitandao zaidi.
wamebaki kuangalia vitu visivyo na faida. Ni heri ungelikuwa na hiyo simu, lakini uitumie kibiashara. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Huyo aliyekaa kwenye kompyuta hapa, yeye anatumika, ni kijana mdogo na anatumika, anafanya biashara zake kwenye mtandao sana, na ana duka lake stendi kubwa pale Arusha, na anazalisha na anafanya, na amekuwa akishika simu yake kifaida. Na mimi natamani nao ufanye kazi, usishike simu unaangalia tu matukio ya watu wengine wakiingiza pesa, wewe hujui chochote unachokifanya. Fanya kitu chochote kwa ajili ya baraka, wazazi wakufurahie. Sema amen, amen. Maisha ya vijana ni maisha ya maandiko yanasema wana nguvu, tena neno la Mungu linakaa ndani yao, na wamemshinda yule mwovu. Ni sifa kubwa sana ambayo mimi natamani katika kanisa hili na usharika huu na dayosisi itakayezaliwa itoe vijana watakao kuwepo wenye sifa kubwa kama hii. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Wazazi wetu wanatuhitaji, kanisa linatuhitaji, na nchi yetu inatuhitaji. Bila wewe mambo mengi hayataenda. Amen. Na nina mtoto mdogo, nina kijana mdogo, alipokuwa amemaliza form 4, alifaulu vizuri kwenda form 5. Akaniambia, dadi, mimi nikienda form 5, form 6 nitaenda kusoma, nitasoma, lakini masomo yale mimi naona, dadi, nipeleke kwenye chuo cha madini. Nikamwingiza chuo cha madini pale Arusha, kuna chuo cha serikali. Aliingia pale akajifunza mambo ya mining, akajifunza mambo ya madini, akajifunza mambo ya almasi, mambo ya dhahabu. Na kwa ule wakati mfupi, akiwa na miaka kama 17, 18, kijana yule alijua kutumia simu yake mkononi. Alianza kucommunicate na watu wa ulimwengu, akacommunicate akiwa masomoni, bado yuko shuleni pale Arusha. Kijana mdogo wa kwangu wa mwisho alianza communicate na watu walioko nchi za Ulaya. Anaonyesha madini ya Tanzania, anaonyesha sifa za madini, anaonyesha almasi, anasema ukija mimi nitakusaidia. Wazungu walikuwa wanateremka na ndege wanamfuata hapo Arusha, anawaconnect na watu wenye leseni, anawaconnect na serikali, anapata kapasenti pale. Akiwa kijana mdogo aliweza kutengeneza, anakajenga nyumba yake moja, mpaka sasa hivi kwenye nyumba yake, na hata saizi anaendesha gari lake mwenyewe, na ni kijana bado mdogo kabisa. Hebu mimi natamani vijana tulioko hapa, usijione dhaifu, usijione hawezi, usijione kwamba mpaka mtu fulani labda mpaka serikali inisaidie. Ndugu zangu, fursa zote za maisha tunazo sisi zote ndani yetu. Mungu ameshatokea, unaweza ukafanya kitu chochote ukitaka kufanya. Mungu anaweza kukubariki. Unayo nguvu ya kufanya, jitume, unaweza. Sema amen, amen. Usiwe ni mtu ambaye utakata tamaa. Kijana yoyote akati tamaa. Niliwaambia hapa asubuhi, katika vita hivi vinavyoendelea Israeli, vita vinavyoendelea vile, wakati wanakwenda kuingia Irani, kwenda kuipiga Irani, Israeli, palikuwa na msichana, na nafikiri alikuwa na miaka 17. Aliomba yeye tu, kwa sababu sijui nini, sitaki kuisemea, lakini aliomba yeye awe ndio mwenye ile ndege itakayeangusha lile bomu litakayemuua yule kiongozi mkubwa wa nchi ya Irani aliyewawa. Sasa fikiria, ni msichana mdogo, ana miaka 17, anaendesha lile ndege likubwa, na ndege 100 zilizoenda, huyo naye alikuwepo katika zile ndege zilizoenda. Msichana mdogo kabisa. Mimi natamani hata wewe msichana ulioko hapa, unaweza ukafanya, unaweza ukawa mtu wa tofauti na wengine, ukasababisha baraka kwa wazazi, ukasababisha baraka kwa kanisa, na hata kwa ajili ya nchi yako. Sema amen, amen. Tusiwe watoto wasichana watakao kuwa tegemezi. Jitoe, fanya kitu fulani. Inuka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 60, inuka uangaze, maana nuru yako imekujilia. Wewe unaweza. Piga kelele, sema naweza. Sema kwa sauti, naweza. Kwa jina la Yesu sema naweza. Ikiwa utaamua, unaweza. Usipoamua, utajikuta hutafanya chochote duniani na wazazi wako watahuzunika. Mimi natamani, niliongea asubuhi nikasema, natamani wazazi wakija kanisani wasije na maombi kwa ajili ya watoto wao, waje na shukrani, waje na kumwambia Mungu, asante, umemuinua mtoto wangu fulani, umemuinua fulani. Yaani mzazi asikie furaha. Sema amen, amen. Itakuwa ni baraka na italeta sifa na heshima kwa ajili ya mwili wa Kristo. Kwa hiyo vijana, unapewa pia mausia. Anaandika mzee Yohana, anasema hivi, msipende dunia na wala mambo yaliyomo duniani. Mtu akipenda dunia,
kumpenda Baba au Mungu hakumo ndani yake. Mambo yaliyoko dunia leo imeharibika, ndugu zangu, imeharibika sana. Yaani unaweza ukajikuta unapotelea kwenye ulimwengu usiofaa, na ukajikuta unaleta aibu na huzuni kwenye familia yako na wazazi wako. Hebu kuwa baraka, usijishughulishe sana na ulimwengu unaoharibika. Ulimwengu wa leo, ndugu zangu, umeharibika sana. Ni useme ukweli, umeharibika mno. Dunia imefika mahali pabaya. Yaani hizi ni siku mbaya sana. Hebu jishughulishe na mambo ya Mungu, jitoe pia kwa ajili ya Mungu, tafuta na kujihusisha na watu wengine. Nilisema hivi pia, kuna mmoja katika watu ambao nimesoma maandiko, na niliposoma hapa asubuhi nilichunguza haraka. Mimi nazo Biblia nyingi, ndio maana natumia hii ili kuweza kunisaidia kusearch haraka. Nilitumia maandiko kumtafuta mtu mmoja. Alichukuliwa na watu 4 akapelekwa kwa Yesu. Alikuwa amepooza, na walipofika kwake wakakuta mlango watu wamejaa, hawawezi kuingia. Yule mtu pamoja na wale 4 walikuwa ni vijana, timu ya vijana. Mwenzao alipata tatizo la mwili, amepooza, lakini ikalazimu wengine wanao urafiki kwa karibu waliamua kumsaidia mwenzao. Walimleta kwa Yesu, na waliona haifai abaki akiteseka, walimleta kwa Yesu. Mimi natamani tuwe na vijana wa namna hiyo. Tusione mwenzetu anapata tabu, anaanguka, anashikwa na tabu, alafu tunamwacha, alafu tunamwona basi ndio hivyo maisha yake yameharibika. Hebu uwe sababu ya baraka, uwe sababu kwa ajili ya wengine kuweza kufanikiwa. Na Yesu alipomwona yule kijana alimwambia, umesamehewa dhambi zako mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Yule kijana akaponywa ugonjwa wake, akainuka. Natamani tuwe na vijana wa aina hiyo. Mungu akusaidie uwe baraka kwa wenzako pia. Sema amen, amen. Hebu tuinuane, tujengane, tusaidiane, tusiwavunje wengine moyo. Hata wakishuka chini kimaisha, tuwatie moyo kwamba wanaweza. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Sitaki nichukue muda mrefu sana, lakini nataka nikutie moyo asubuhi ya leo kwamba pamoja na kwamba kuna changamoto nyingi duniani, lakini unaweza. Katika Biblia inasema una nguvu, na zaidi ya yote mmemshinda yule mwovu. Hii dunia inapita, maandiko yanasema, pamoja na tamaa zake. Neno ambalo ningelimalizia, ningesema hivi: katika ulimwengu wa leo, ndugu zangu, amen, Embu jishughulishe na kitu, jitume, amen. Usibaki ukitegemea, usingojee, toka nje kafanye. Nilipokuwa Korea Kusini miaka ya zamani, nilipokelewa na kanisa, mchungaji mwenyeji alisema hivi: maendeleo ya nchi yao ya Korea Kusini yalitokana na rais wa nchi yao alipokataliwa kupokewa kwa heshima katika bara la Amerika miaka ya 60. Alikuja akihuzunika, hakupewa heshima kama rais. Ndugu zangu, ukiwa maskini huwezi kupewa heshima. Bwana Yesu asifiwe. Aliporudi katika nchi yake alihuzunika sana, akaamua kuja na sera hiyo sijui ndio sera tuseme nini, inayosema kila mtu nafanye kazi. Kwa hiyo akatengeneza hiyo, na asiyefanya kazi akachukua kabisa na mstari na asile. Kwa hiyo alitumia nguvu kubwa kuwafanya kila mwananchi afanye kitu cha kufanya. Mimi ile niliposikiliza, anasema yule mchungaji, anasema nchi nzima ilimchukia yule rais, maana watu wamezoea kukaa ovyo. Sasa watu wakikutwa 3 4 hawafanyi kitu, wanakamatwa na polisi, wanapelekwa kituoni, wanapigwa viboko, wanaambiwa msionekane tena barabarani, mnazurura, mfanye kitu. Watu walimchukia yule rais. Na hata makanisa pia, yule mchungaji wetu alikuwa anaitwa Pastor Lim, alikamatwa mara 2, na makanisa yalikuwa yanaambiwa msifunge kanisa, kama wewe ni mchungaji fanya kazi ya uchungaji, unafunga kanisa kwa nini? Kwa hiyo na yeye akakamatwa mara 2, akapelekwa uwanja wa mpira, akachapwa viboko mbele ya Wakristo, mchungaji. Kwa hiyo ikaanza sasa, makanisa yakaanza kitu kinaitwa prayer mountains. Watu wanaenda kwenye milima huko kwenda kuomba. Si kuomba kwamba Mungu awabariki, ni kuomba Mungu amuue rais, kwa sababu anatuchapa.
Yaani wachungaji waliamua kuingia milimani kufunga na kuomba, si kwa sababu Mungu abariki nchi, Mungu ainue taifa, kwa sababu kwa nini serikali inatuingilia mpaka mambo ya imani? Sasa ile hali ndio unasikiaga Wakorea wanaomba sana, wanafanya maombi ya milimani. Hiyo ilikuwa si kwa sababu wanamtaka Mungu awabariki, ni kwa sababu serikali imekuwa wakali. Lakini kwa kipindi cha miaka kumi ile nchi yao ilitoka kwenye umaskini. Kila mtu akikutwa nyasi iko nje ya nyumba yake ajeiondoa, akaacha majani, akaacha karatasi nje, akaacha takataka nje, anapelekwa, anachapwa. Hebu muulize jirani yako, nyumbani kwako kuna kaaje? Labda mimi nitaomba kuwa rais wa nchi hii. Yaani unakuta mtu amelala kitanda cha kwake, lakini hajawahi kutandika kile kitanda, kiko hivyo hivyo tu. Sasa itabidi serikali ianze kutembelea nyumba za watu, angalia wanatandika vitanda. Kuna watu hapa kweli hawatandiki vitanda. Bwana Yesu asifiwe. Yule kiongozi mchungaji akasema baada ya miaka 20 Korea ikanyanyuka kuwa nchi ya kwanza katika nchi nazo za kule kusini, za kule Asia, ya kwanza kwa utajiri. Miaka 30 ikaingia kwenye 10 bora. Miaka 30 kila mtu anafanya kazi, usiku watu walali wanafanya, mchana watu wanafanya kazi. Mimi natamani hii hali tulionayo leo, umaskini ni mtu hataki kufanya kazi. Tutoke tufanye bidii, kanisa libarikiwe, familia yako ibarikiwe, na nchi yako ibarikiwe. Mimi kwa mara ya kwanza niliwahi kuona pesa nyingi watu wakitoa sadaka kanisani ni Korea. Sijawahi kuonaga mpaka leo makanisa yenye yanaweza kutoa sadaka. Sadaka so sadaka ya kawaida, sadaka kweli. Yaani inahesabiwa sadaka, inapelekwa benki, unaangalia waliotoa ni watu wachache, uelewi. Mimi nilihubiri kwenye kanisa moja pale Korea, nilipelekwa kama mhubiri, ndio chaguliwa kwenye kanisa moja litualika, tuko wahubiri 20. Lakini mhubiri akasema amehubiri vizuri. Mimi tu nikaandikiwa cheki ya $100,000. $100,000 ilikuwa ni hela nyingi. $100,000 ni hela nyingi. Mimi sijawahi kuonaga hiyo hela kwa mfuko wangu. Lakini kanisa lina utajiri. Utajiri ulitokea wapi? Watu wanafanya kazi. Sema amen, amen. Naomba Roho wa Mungu ainue vijana. KKT sema amen. Ailinue taifa hili, vijana wainuke, tutoke katika mawazo ya kuwa tegemezi, tufanye vitu. Haleluya. Sema amen, amen. Vijana wana nguvu, neno la Mungu liko ndani yao, nao wamemshinda mwovu. Hebu inamisha kichwa chako, nimshukuru Mungu kwa ajili yako. Inamisha kichwa, kila mmoja inamisha kichwa. Sema maombi haya pamoja na mimi. Sema asante Yesu, maana umenichagua na neno lako umeliweka ndani yangu, na nguvu zako umeziweka ndani yangu, nami nimemshinda yule mwovu. Ninayaweza mambo yote, ninakataa aibu, naipokea heshima. Sitakubaliana na mateso, umasikini katika maisha yangu. Nitasababisha familia yangu kuwa ni familia yenye furaha, na kanisa langu pamoja na nchi yangu. Asante Yesu, maana nimechaguliwa na wewe na umeweka nguvu zako ndani yangu. Katika jina lako Yesu, amen. Pige Yesu makofi mazuri. Mungu awabariki. Sema amen. Ninamaliza masomo yangu jioni ya leo. Usikose jioni ya leo, tuwe pamoja jioni ya leo. Mungu awabariki. Asanteni.